Bado tupo katika viwanja vya Babu la Aswa. Nipo na mmoja wa viongozi wa Al-Madrasat Muhajirina kutoka Tabata. Hawa mabwana wana jambo zito sana, wanataka walilete kwenu. Lakini kabla tujafika hivyo, tuongee kwanza na mwalimu. Kwa jina kwanza naitwa Ustadh Bashir Abdul Hamid Mangoli, ndio mudiri wa Madrasa ya Muhajirin. Sisi tumekuja kufanya kile ambacho mmetoka kushuhudia muda si mrefu, ndicho tulichokuwa tumekiandaa kwa ajili ya kusoma leo kwenye shule ya ndugu zetu Babu la Aswa. Shughuli ambayo ilionekana toka jana kuna mazonge, lakini tunashukuru Mungu tumefika leo na hali imekuwa shwari, hatimaye tumefanya kwa vile ambavyo Allah ametukadiria. Muhajirina, kile tunapowaona hatukuwahi kuona mkishuka, hata kama mkiwa kumi, mnafanya kazi kubwa sana. Tunaomba siri ya hili jambo mwalimu. Siri ya kufanya vizuri ni mazoezi. Siri ya kufanya vizuri ni mazoezi, kwa sababu kama mtakuwa mnafanya mazoezi mara kwa mara, hata mkiwa watu kumi mnaweza mkafanya kitu, mashabiki mkawapata hapo hapo kwenye kiwanja. Kwa hiyo sisi siri yetu ni kwanza ni hiyo, tunafanya mazoezi na mazoezi yetu huatupendi sana kasida mpya kila siku. Hiyo ndio siri inayotufanya sisi kutuweka tuko vizuri mpaka sasa, kwa sababu kasida hii tuliyosoma hapa ni ya mwaka miaka kama miwili au mitatu nyuma. Kwa hiyo ndio maana unakuta tukifika sehemu kama hapa tukiperform, basi tutaperform katika kiwango kizuri, kwa sababu kasida tunayosoma tumeizoea. Katika michezo mingine, mfano mpira, tumezoea mtu anayefanya vizuri sehemu ndogo anachukuliwa kwenda sehemu kubwa. Muhajirina ni darasa ambalo watu wanaliona kama darasa dogo na lipo Tabata, lakini kwa kazi inayofanya Muhajirina ni darasa kubwa sana. Yaani kama tunaamua tunasema tutafute sasa darasa bora kwa mwaka, basi unaweza kuta Muhajirina katika tano bora lipo. Akitokea mtu akisema Muhajirina anawahamisha Tabata kwa sababu ya ubora wa kazi zenu, aweke simu kama maeneo ya Tandika, mpambane na madarasa ambazo ziko Tandika, zile ambazo zinafahamika na watu wanasema darasa kubwa zenye uwezo. Ili unalionaje, litakuwa jambo zuri kutoka nyi Tabata kuhamia simu kama hizo ili kushindana na watu ambao wenye uwezo zaidi, au ni vyema kubaki kule kule Tabata ni ili kunyanyua Tabata yenu? Sisi ukisema utuhamishe utoe Tabata utupeleke sehemu nyingine kinyume na Tabata, utakuwa umewadhulumu watu wa Tabata, kwa sababu sisi asili yetu ni Tabata, na wakati tunaanza na watu wa Tabata. Watu wa Tabata ndio waliokubali kwanza kutusikiliza mpaka nyinyi watu wa mbali kuja kutuona. Kwa hiyo kututoa Tabata kutupeleka Tandika, Mtoni na sehemu nyingine, itakuwa ni kama kuwadhulumu wale watu wa Tabata. Japokuwa kama itakuwa ni kutoka tu kwa mara moja kwenda kwa ajili ya kukuza na kujiimarisha, itakuwa ni jambo zuri, lakini kama ni kuhama kabisa moja kwa moja sio jambo zuri. Za chini chini nimesikia kuna jambo Muhajirina, mna jambo lenu katika miezi inayokuja. Sasa hili jambo lishaanza kidogo watu kuatia mzuka, kwamba kila mtu anatamani kujua jambo hili, jambo la aina gani na lini litakuwepo hili jambo. Jambo hili lipo hivi karibuni, lakini tunaliacha kwanza lifukute, hatuwezi kutaja kwa sasa ni tarehe ngapi, lakini muda utakavyozidi kukaribia zaidi, basi shughuli ni kama kikozi, huwezi kuficha moja kwa moja, ni lazima utasema tu kwamba shughuli yetu itakuwa siku fulani baada ya kukaribia shughuli hiyo. Sio kama ungewadokeza kidogo wadau wa burudani wakasema au hamna haja katika hili. Hatujajipanga sana kuwadokeza mapema, kwa sababu sisi tunapanga na Mungu naye anapanga yake. Tunahitaji kuliweka hivi ili tukutane na hali yote ambayo Mungu atatupatia, basi iwe ni rahisi, kwa sababu tutakapoanza kutaja mapema alafu hali ya Mungu ikaja akatuletea hali nyingine, tutawa disappoint watu. Kwa hiyo tunahofia hilo, ndio maana tunahitaji kukaa nayo hii tarehe sisi wenyewe kwanza, mpaka tutakapoona mambo yetu yako mazuri na asilimia kuwa nyingi za kufanyika kwa shughuli, basi tutataja tarehe. La mwisho kabisa, ukiwa ni mudiru lakini pia ni mtunzi wa kaswida na pia ni mwimbaji, na katika tasnia uko muda mrefu, toka uanze tasnia hii mpaka leo,
unafikiria nani kwa upande wako kwamba ni mwalimu ambaye nikimwona anaimba najisikia raha na mimi kumsikiliza na kumtazama nini anakiimba? Walimu tunaopenda kuwasikiliza ni wale wale. Ni wale wale, lakini kwa sasa kwa sababu uwanja huu umekuwa mkubwa, wanajitokeza new generation ambao nao wanaimba sasa hivi, na ambapo sisi kama vijana tunavutiwa sana kuwasikiliza nao pia kwa ajili ya kuongeza ujuzi. Lakini yote kwa yote, hakuna mtu ambaye anaweza akaimba nje ya wale wakongwe ambao wametangulia kwenye kuimba. Nikizungumzia wakongwe namzungumzia mzee Kongwa, namzungumzia Maalim Ngozi na wengineo ambao wapo kwenye tasnia hii ya kuimba. Kwa hivyo sisi hatuna sehemu nyingine ya kupita kinyume na njia zile ambazo wamepita wao. Na kushukuru sana mwalimu, endelea kutazama Faraja Yangu. Asante. Na Faraja Yangu kama kawaida itakuja Muhajirina mapema kabisa. Sawa. Kwa sababu hamjawahi kuharibu Muhajirina popote tunapowakuta. Na sisi tunafanya kazi na nyinyi kwa sababu tuna appreciate. Sababu ya kuwakubali ni kwamba sisi wakati hatujulikani tuliwafuata, na nyinyi hamkuangalia umaarufu, mliacha shughuli zenu mkaja kuichukua Muhajirina, na Muhajirina mkaiweka hapa ilipo. Kwa sababu kiuhalisia hii Muhajirina watu wasingeiona huku duniani, huku mjini wanakosema watu vijana, wasingeiona bila nyinyi Faraja Yangu. Kwa sisi tutaendelea kufanya kazi na nyinyi mpaka Mungu atakapowachukua nyinyi au sisi. Amina. Shava, Faraja Yangu ipo na kila mtu. Wewe una jambo lako, tafuta Faraja Yangu. Naam, nipo na mmoja wa watingaji wa Muhajirina. Ukimwangalia kwa mwili hivi unaweza ukasema huyu hawezi kutinga. Lakini mkute kwenye eneo la kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utasema kabisa huyu sio mwili wake. Mwalimu karibu sana. Kabla yote, kwanza watu nataka kufahamu jina lako nani? Naam, mimi kwa majina naitwa Salum, Mwalimu Salum. Ni mwanafunzi kutoka Muhajirina Islamia Tabata, Tabata Kimanga. Na ni pia ni yuri katika mstari wa Tabata pamoja na viunga vyake. Inshallah, kwa majina yangu ni hayo tu ambayo. Labda nataka kumfahamu mwalimu ambaye anawafundisha nyinyi katika kuyuri. Sisi hapa bwana, kusema ukweli hatuna mwalimu, ila ni sisi wenyewe bidii zetu, na tunapoweka kambi katika madrasa yetu ya tukianzia kwa wale ambao vijana wetu uliwaona pale kwenye kutinga pamoja na sisi wakubwa. Kimsingi ni sisi ambao wenyewe tunatengeneza hii mitingo, na sisi wenyewe ndio tunaweka, akipatiwa na kapteni wetu Muhammad Salim pamoja na sisi wasaidizi wake ndio tunafanya kazi. Kibana toka nianze kufuatilia haya madufu, sijawahi kumuona mtingaji mdogo kuliko wote Tanzania nzima, ndio namuona Muhajirina. Nafikiri miaka yake ni miwili ama miwili na point hapa. Hebu wewe ndio unamjua yule kijana kwa miaka yake mingapi? Yule ana miaka miwili na nusu. Miaka miwili na nusu. Anawezaje kutinga vile ambavyo hata sisi watu wakubwa tukielekezwa tuwezi? Yule kwa sababu anapenda kile kitu. Unajua siku zote katika maisha kitu ukiwa unakipenda, kikiwa ndani ya damu, basi ni rahisi sana kukifahamu. Kuliko mtu alazimishwe kile kitu ambacho hawezi kukifanya, kile kitu kinakuwa sio rahisi. Yule tunaye mazoezini, na kila anapokuja anafanya fujo zake, lakini tukimweka kwenye mstari akituona tunacheza, basi utamsikia bwana fanya hivi, fanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi, hivyo hivyo tunaondoka naye na kwenye mstari tunamweka. Alhamdulillah, kama unavyomuona bwana. Nikushukuru sana, Mwenyezi Mungu awafanye pesa Muhajirina, muzidi kukua na mambo yenu yazidi kwa makubwa kabisa. Amin. Tunashukuru sana, na pia kimsingi tunashukuru sana Faraja Yangu kwa kutuwezesha kufika huko tunapofika, na kwa matangazo haya ambayo mnatusaidia kutufikisha sehemu fulani ambayo watu hawatujui wanapata kutujua, na sehemu ambazo ziko tofauti tofauti. Tunawashukuru sana kwa kimsingi, mnajitahidi sana, niwapongeze kwa hilo.
Shukran, Mwenyezi Mungu atusimamie kwa sote tuweze kufika malengo. Haya, hao ndio faraja yangu. Tunashukuru kwa haya yote ambayo yamefika, lakini pia tunaomba wadau mbalimbali kujitokeza kuja kufanya matangazo nasi, faraja yangu, ili kuzitangaza bidhaa zenu popote mlipo, muweze kusikika na muweze kutangazika. Hii ni faraja yangu, mimi mtangazaji wako Maalim Kijungu. Tuonane katika masiku yajayo. Thank you.